kuna yule mtu alikuwa amekuja, alikuwa mimi hata sikuelewi kwa kweli. Kuna yule mtu alikuwa mala kuna mtu. Sasa ndio nini sasa? Mimi nadhani wewe bado una wenge leo usiku. Ebu acha kwanza tufike nyumbani kwa mama. Hayo mambo yako utayaongea baadaye tukiwa tunarudi, maana hata sikuelewi nini unamaanisha. Kweli mme wangu, na kuahidi nazungumza yote na pia kitu Mungu. Haya, umejizungusha kwa kipindi kirefu sana. Sijui mala hivi, mala vile, tangu tukiwa nyumbani. Sijui kama una tatizo, lakini mimi sijui sasa kama hujaniambia. Nitajuaje sasa? Nitajuaje kama una tatizo? Haya, nimesimamisha gari. Niambie, nimesimamisha gari kwa ajili yako. Niambie, maana umeamua tuchelewe tu sasa. Nimesimamisha gari. Ongea sasa. Ongea kipenzi. Ongea mama watoto. Mume wangu, naomba uniahidi nitakachokizungumza utakiamini na ninayoyazungumza ni ya ukweli. Na kuamini, ndio. Zungumza na nakiamini unachokiongea. Haya, niambie sasa. Mume wangu, naomba tukitoka kwa mama, usisimame wala usizungumze na mtu yoyote yule hadi tutakapoenda kwenye mgahawa mzuri. Nifike mme wangu, nikusimulie kila kitu nitakwambia mme wangu. Na kuomba mme wangu, uniahidi na usivunje hiyo ahadi. Yanauma sana. Yanauma haya. Yanauma. Mbona natupigia kelele? Natupigia kelele bwana. Vipi? Shida nini? Tutolee jinga yako hapa. Tutakutembezea vilungu sasa hivi. Afande, afande samani. Afande samani sana. Lakini afande, naomba nikwambie kitu. Nina matatizo mwenzio. Mimi siko kama mnavyonichukulia. Mimi sio tapeli sana ikafikia tu hadi nikatapeli uwezo wangu wa kufikiri. Mimi ni mjinga kiasi gani hadi nidondoshe machozi nilie? Ujue yamenifika na matatizo sana. Ningomba basi walau nipate ufumbuzi na msaada juu ya hili. Nateseka sana na jambo hili linahitaji litatuliwe na mwenye kulitatua ni mimi. Sina mtu mwingine. Jambo hili linaniuma sana. Linaniuma sana afande. Naomba nisaidie mheshimiwa. Nisaidie, wewe ni jamaa yangu. Kumbuka kuna maisha baada ya jela. Mimi sintofia humu, nitatoka, maisha yataendelea. Na wewe pia kuna maisha baada ya kazi, utastaafu, utahitaji uishi na sisi huko mtaani. Nakuomba nisaidie kama mwanaume mwenzio. Nisaidie sana. Una matatizo? Nikusaidie. Wewe ni mwanaume, maisha baada ya jela. Una tatizo gani sasa? Sasa haunyoshi maelezo. Tuko huko, tunaendana kazi, tunashangaa. Mara mtu analia, unapiga kelele. Kitu gani sasa? Eleza sasa, nimekuja. Na nahitaji uongee vitu vya msingi. Sitaji uanze kuleta mambo ya ujanja ujanja hapa. Usitake kunitapeli mawazo mimi. Mimi sinunuliki, wala sihongeki. Aya, nieleze, una shida gani? Au unahitaji utatuzi wa matatizo gani? Ongea, zungumza haraka haraka. Narudi kazini, zungumza haraka. Na kazi nyingi huko. Kuna watu na waoji. Aya, ongea, ongea. Mheshimiwa afande, ninaomba sana. Ombi langu ni moja tu. Nahitaji niongee na mkuu wa kituo hiki. Kuna jambo tuliwahi kuzungumza lakini halikupata ufumbuzi. Naomba basi walau mpigie simu au kama atakuja, mwambie Katunzi ana shida sana na wewe. Ana shida sana, muongee lile jambo lenu. Yeye analijua jambo letu. Nakuomba sana sana sana, niko chini ya miguu yako. Akija usimruhusu aondoke bila kuniona. Tafadhali fanya hivi nifikishie ujumbe wangu. Fanya hivi mheshimiwa, nisaidie, nisaidie afande. Kumbe ni hilo tu. Alina shida. Akija nitamfikishia ujumbe. Lazima atakuona. Atakuona tu toka juzi, unajua jaji hapa. Atakuona tu.
Ila sasa naomba wache kulialia kutupigia kelele sisi. Unajua unatukatisha mazungumzo na tuko kwenye vitu muhimu sana. Nishakuelewa lakini sitaki nisikie makelele tena. Nikisikia makelele mimi takutembeza tu virungu sintojali. Ah mama, karibu sana. Karibu sana mtoto mzuri. Jisikie kwa nyumbani. Nimefurahi kukuona. Kama unavyoona nimekungojea kwa hamu sana. Lakini pia kama unavyoona nipo kwa ajili yako pia. Na nachoshukuru kwamba umekuwa mkweli, una ahadi za kizungu. Umetokea kwa wakati. Vipi hawajakupa shida shida huko nyumbani labda na marafiki zako kukungangania mwende pamoja? Hamna kitu, lakini isipokuwa tu naomba tusichukue muda tuanze kuzungumza kwa sababu nyumbani nina kazi ya kosha vyombo na shuleni nimepewa homework sijamaliza kufanya. Hamna neno, tatizo alipo. Lakini pia wangekuwa nyumbani kwenu wananifahamu, ningeweza kukusaidia hata hivyo vyombo mimi pia kuviosha, sijali. Lakini pia swala la homework, nitaje nikutafutie mazingira mazuri ya shule. Nitafute mwalimu pia, mwalimu private wa kwa nakufundisha. Awe nakufundisha wewe peke yako, wala sihitaji mbadano. Yaani kiwezekana shuleni huwa unaenda kufanya mitihani tu. Mambo yote namalizia huko huko mtaani. Unakuwa unafanya zako mazoezi mbalimbali, exams mbalimbali huko huko mtaani na unafanya mitihani pia ya kujipima. Yani andalina tashindekana, wewe muhimu sasa ni kukubali tu kwamba nikutengenezea mazingira hayo. Sawa, lakini mimi sio mkaaji. Si unajua inatakiwa nikamsaidie mama kuchoma mandazi. Ada nayo sevi shuleni tunadaiwa. Na sisi hatuna pesa. Pesa nyingi tunaipata tukiuza mandazi. Ndio mama ananipatia pesa naenda kulipia ada. Mtoto mzuri kama wewe unachoma mandazi. Sitaki uchome mandazi tena. Alafu swala la ada. Ada kitu gani? Ada hiyo kidogo sana. Mimi mwenyewe pia nitakupatia. Alafu leo nitakupatia pesa umpelekee mama. Nitakupatia kiasi cha milioni moja ukampe mama ya asante. Alafu pia ukipendezwa nitashughulikia masuala ya ada. Mwambie mama pia acha kuchoma mandazi na vitumbua. Sitaki kukuona ukitembea huko mtaani ovyo ovyo ukizengea. Nahitaji uishi maisha ambayo kama wanayoishi wengine. Ndio maana mimi kutafuta na kuwa na pesa. Nadhani hapo vipi, lakini sio utakuwa umeelewa na utafute mazingira ya jinsi ya kumwelewesha mama ili aipokee hiyo pesa. Na ikiwezekana mwambie mama mimi naweza nikaja nikajitambulisha pia akanifahamu. Ni vema tukafahamiana na mama. Ii jamani, asante, asante sana. Mama atafurahi sana. Nipe tu nimpelekee. Lakini pia nitakupatia kiasi cha 250 na wewe pia. Ukanunue nguo jamani, uendelee kupendeza. Lazima uwe na muonekano kwa sababu wewe ni mpenzi wa mtu mkubwa. Mtu mkubwa hapa. Kwa hiyo nitakupatia na wewe 200. Ukapendeze pendeze wala ukafanya shopping kidogo. Ila mwezi ujao mshahara ukitoka na malupulupu naahidi nitakutoa. Utapendeza tu. Utanunua vitu vingi na najua utaenjoy mtoto. Ha, jamani, kweli mpenzi. Wanangu jamani, nashukuruni sana kwa kuja kunisalimia. Nashukuru mnanikumbuka. Nimefurahi sana. Karibuni sana. Mama, wala hata usijali. Miongoni mwa majukumu yetu ni kuja kukujulia hali na kukutembelea. Awali ya yote, mama, kwanza niombe utusamehe wote kwa pamoja, mimi na mke wangu Sofia. Unajua tumekaa kipindi kirefu sana. Kila siku tunapanga tutakuja, mambo yanaingiliana. Tutakuja, mambo yanaendeleana.
Kwa hiyo nakuomba tu mama, wala huna haja ya kutushukuru sana na kutukaribisha. Hapa ni nyumbani kwetu, ni wajibu wetu na ni jukumu letu, kwani hata Mwenyezi Mungu katuelekeza namna ya kuwalea wazazi na kuwajali. Ni kweli kabisa mama mmeangu anayoyasema. Kiukweli saizi tupo bize sana, lakini mme wangu amekuwa chachu sana hadi kutufanya tumefika hapa. Yani mama, mda wote tunakukumbuka, sema tu mambo ni mengi. Kama mimi mama nilikuwa nimekumisi sana kipenzi. Nashukuru sana mme wangu amesababisha leo, yeye ndo sababu sisi ya kufika hapa. Mamangu, tunakupenda sana. Tunakutakia maisha marefu. Ee jamani wanangu, haina haja ya kujieleza yote hayo. Mbona mimi nimeshawasamehe? Na nawapenda sana watoto wangu. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuilinda ndoa yenu. Insha Allah na awape maisha marefu. Amin. Da, kumbe kumfikiria mtu aize, kumbe kumwazia mtu mambo mabaya sio kitu kizuri. Unajua kumbe bana, nilikuwa nimeshaanza kuwaza kwamba kwa nini hivi huyu Sofia, Madam Sofia, huyu ni mchepuko wake? Kumbe alikuwa ni mume wake kabisa. Da, aize aize. Na huyu bwana ni mpumbavu kabisa. Hii tena ni mpumbavu sana. Unawezaje kumwacha mwanamke mrembo kama yule? Mwanamke mpole, mtulivu, mstaarabu kiazicho, kwa sababu tu ya ujinga wa tamaa kumtamani dada wa kazi. Kwa sababu ya usigero ambaye na amesha kutosa, yuko huko anaponda maisha na kula anasa alugu zababishia matatizo na amekuibia na fedha. Dawa izee Juma, pole sana. Wewe ni mwanaume mwenzangu, kwa hiyo leo kukuta mimi naweza kanikuta izee. Hii nimejifunza mengi sana kwenye hii story. Na kaka kijana, ni kakijana kaungwana sana. Hizi yani kumbe ni kakijana ka nyumbani kabisa. Yani wana maisha haya. Pole sana wafia izee. Hii yanapa bozi Kazola. Yani kesho tu asenti ya kufikisha ripoti yako. Hii ripoti yako itabidi nikufikishie kesho, maana leo nimechoka sana. Inabidi walau na mimi nikapumzike nyumbani. Nikapumzike na washangedele wangu. Ah, bozi Juma. Bozi wangu Juma, utanisamehe sana kwa kukuuza. Nimekuuza kwa vipande kidogo vya fedha. Nimekuwa Yuda Iskarioti alipomuuza Nabii Isa. Oh, nisamehe sana bosi wangu. Lakini nimefanya yote haya kwa ajili ya kulinda ndoa ya Sofia, kwa ajili ya kulinda ndoa ya Madam Sofia, kwa sababu ni mtu mwema sana. Siwezi kumuona anaharibikiwa nikakubali. Na imekuwa kama bahati huyu bwana mpelelezi wa haya mambo ya familia amefikia kwangu, mzee wa habari, mwingi wa habari hapa mjini, Nshomile the boy. Kwa hiyo mimi lazima niseme tu kulinda maslahi ya ndoa yako, lakini pia nalinda usalama wa bosi wangu Juma, bosi wa zamani. Na hakikisha kama nilivyowaambia, wasimdhuru wala wasimfanye lolote. Kaka mimi nimekuelewa sana. Nimekuelewa sana ndugu yangu, na nimeona sasa unania njema kabisa kwangu. Tena unania ya dhati kabisa kuona kwamba maisha yangu yanarudi kwenye mstari, na hata kama nisipopata kwa 100% narudi kwenye hali yangu. Mimi nikuhakikishie tu kwamba najitahidi na nakuahidi tena. Acha pombe kwa kweli. Nitaacha pombe. Kuanzia leo tajitahidi basi nikae nifikirie vitu vya msingi na nione jinsi gani tuweza kujinasua kwenye hili wimbi la ukata wa fedha ulionikabili na kuishiwa pia. Lakini lila Sofia, la Sofia brother la Sofia, nipe muda kidogo nione nawezaje kuliacha. Lakini la pombe na kuahidi kuanzia sasa naacha. Naacha kabisa. Lakini la Sofia brother, naomba nipe muda. Sikuahidi leo wala kesho. Lakini kuhusu Sofia, nipe muda kaka. Moyo wangu uko pale. Kila kitu kiko pale. Ah, pombe sawa. Sofia imekuwa mtihani. Ah, Sofia ni nani? Sofia ni nani kwenye maisha yako? Kwa nini Sofia amechukua nafasi kubwa hivi? Ah, Sofia kachukua nafasi kuliko ndugu zako, kuliko wazazi wako, kuliko moyo wako. Ah, se, heshima zimfikie Sofia kokote alikuwa se. Jambo afande. Jambo iko, zungumza.
Mheshimiwa, ule bwana Katunzi anakuhitaji, amekuulizia sana, ana shida na wewe sana mkuu. Tafadhali nenda ukamwone, anasema ana matatizo. Na wewe unasemaje? Nimeambiwa kuwa una shida sana, una matatizo, unanihitaji. Kulikoni? Mheshimiwa, kwanza mheshimiwa nashukuru kwa kuja, ila naomba nikuombe samahani, samahani sana mkuu kwa yale mambo yalijitokeza huko nyuma. Nisamehe kwa kutokukupa ushirikiano kwa binti yangu Ana. Kweli Ana ni binti yangu kabisa, binti wa kaka yangu, lakini mimi ndio nimemlea tangu akiwa mdogo. Nisamehe sana mkuu, nisamehe. Sasa hivi nipo tayari kukupa ushirikiano, nipo tayari kuwa wewe umoe binti yangu. Ilo ndo nalikumbuka sasa hivi. Unalikumbuka? Unaanza kuchukua shuka wakati kumesha pambazuka. Njaa zote zimeshamalizwa na pesa. Njaa zote zimemalizwa na pesa. Wewe nadhani akili yako haijakaa sawa. Mwanzo ndio kufuata kana na mimi ni bwege. Sasa kaa mkwanza ujifunze namna ya kuongea na watu wakubwa kama sisi. Kaa ujifunze. Utaozea umo mjinga wewe. Nilikufuata kwa ungwana kabisa. Ila kwa sababu wewe ni baba mkwe wangu mdogo, ndio nitakufikiria. Ulisema kabla hatujarudi nyumbani kwetu, ulisema nisizungumze na mtu yote yule kikao wala simu, ila nianze kuongea na wewe tu baada ya kutoka kuongea kwa mama. Haya, niambie ulikuwa unasemaje? Kwanza mme wangu, naomba nikutake radhi kwa kuwa msili na kukudanganya kwa kipindi chochote mme wangu. Naomba unisamehe sana mme wangu kipenzi. Bila shida, zungumza. Yule mtu aliyekuja ofisini kwako na ukamkuta ofisini kwangu akaondoka ghafla, yule mtu ukweli ni kwamba alikuwa ni